Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, nawe mtazamaji wa Mwangaza Digital, kusikiliza ujumbe wa Mtakatifu Gaspari leo tarehe 15 mwezi wa 4. Mtakatifu Gaspari anatuambia, unajua vizuri sana kwamba hata kati ya watu wema utazikuta sababu za mateso. Moyo ni mwema, hofu ya Mungu haikosekani, lakini kuishi katika jumuiya ni mazoezi endelevu ya fadhila. Unajua vizuri sana kwamba hata kati ya watu wema utazikuta sababu za mateso. Moyo ni mwema, hofu ya Mungu haikosekani, lakini kuishi katika jumuiya ni mazoezi endelevu ya fadhila. Ndugu mpendwa, hata vikombe vyeupe vikiwekwa pamoja vinagongana. Wapendwa, hata vikombe vyeupe vikiwekwa pamoja vinagongana. Haimaanishi kwa kuwa ni vyeupe visigongane. Hivyo hata katika jumuiya inapokuwa na watu wema, kuna muda kunatokea kutofautiana, kutokuelewana na kutokutendeana kwa haki na uwiano mmoja, hivyo kusababisha maumivu hasa ya ndani kwa mtu au watu wengine. Yote hii ni sababu ya ubinadamu. Hivyo tunakumbushwa na kuambiwa na Mtakatifu Gaspari, moyo ni mwema, yaani unadhamiria kutenda mema daima na hofu ya Mungu ikitawala siku zote. Ila lililokuu zaidi ni kwamba kuishi katika jumuiya ni mazoezi endelevu ya fadhila mbalimbali kama uvumilivu, busara, upole, upendo, kwani kwa fadhila hizi jumuiya itakuwa yenye furaha, umoja na mshikamano. Fadhila hizi zinapaswa zianzie ndani ya mtu na ziwekwe katika matendo, katika maisha yetu, katika jumuiya zetu na hata katika familia zetu, ili kila mmoja aonje hali ya utakatifu kupitia mwenzake. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Colin Stem, frateri wa shirika la wamisionari wa damu takatifu.